Watu wangu mazee kama kawa tunazidi kuendelea tuko kwenye Tripple Genge hapa Tripple TV na kama kawa mnajua sisi huwa haturudi nyuma. Ha, mie wenyu kwache za fande na swaga kawaida tuna roll pole pole taratibu. Najua watu wangu mafans mahali mliko mnazidi kunifollow kuangalia ku make sure that show inazidi kuwa ikipepea na tukiibua vipaji vipya. Manake kila mahali make sure that you touch a soul. Touch a friend, touch a brother, touch a sister. Unamsaidia kivipi? Unamsaidia namna gani? Ujirani mwema. Yani ku make sure that kila mtu value yake inapanda. So, kama kawa mie wenyu, aha, watu fikiria nikiwa kwenye digali ya uniform, siwezi, tunaweza. Sikosi mgeni na mgeni wetu. Niliwaambia hii show ni ya kujenga vipaji vipya. Vipaji ambavyo niibukia ambayo zinakuja kwenye show, zinakuja kwenye runinga zenyu na zina make sure that tuna make sure tuna promote ziwe kwenye standard ambayo inatakikana. Kwa hivyo niko na mgeni kwenye show na bila shaka nataka ni muintroduce, mkaribishe kwenye show. My sister, karibu kwenye show. Asante sana. Unajihisi vipi? Vizuri sana. Ushaifanya interview kwa maisha yako? Kwa TV, kwenye runinga? Nishawaifanya. Ya uniform ya fando ushawai? Bado. Watu wangu niliwaambia namna gani. I'm the only fando unaweza piga coffee na bado anakusamia na ana smile na anakupea ice cream. Kwa hivyo mazee, karibu kwa show. Asante. Mazee, kwanza najua wewe ni msanii. Na msanii wa injili, na gospel artist. Kwenye ukiangalia kwenye kamera yako, jitambulishe kwa mafans wa kujue kwa majina yako. Naitwa Eva Atuka. Ninampenda Mungu sana kuliko kila kitu. Ndio maana ninamwimbia Mungu wimbo ya sifa na utukufu na injili ya Yesu Kristo. Wow. Anapenda Mungu. Ndugu yangu mahali uliko na unapenda Mungu? Jiulize hiyo swali, manake hata mimi afande napenda Mungu kwa sababu tunapumua. Kwa hivyo Eva Atuka vile mmesikia anafanya gospel music ama muziki wa injili. Eva Atuka, tueleze what nini nilikuleta, ulianza mziki wako wakati gani? Nilianza 2015. Na kwanza kurekoda. Na wakati nilikuwa mdogo, bado nilikuwa naimba. Naenda present worship, naimba kwaya, naimba hizo za watoto. Ndio nikajua kweli, mimi naweza imbia Mungu. Uko na kipaji. Niko na kipaji. Wow. So, ndio mafans waweze kuelewa, ilikuwa wakati gani ulianza mziki wako rasmi, na ilikuwa kibao kipi ambacho ulitoa? Nilianza 2016. Nikaimba damu ya Yesu. Ili kupeleka vipi? Unajua ilikuwa mziki wako wa kwanza, ulikuwa na furaha, mimi ni msanii wa nguvu wa power. So ili kupeleka namna gani ndio ukaona kuwa unaibukia kuwa msanii? Ukianza wimbo wa kwanza lazima ushindwe, ni wapi uende, ni wapi ufike. Lakini kwa Mungu nilifika na Mungu aliniwezesha. Wow. Na wakati nilirekodi damu ya Yesu, nilishindwa ni nani anaweza nipeleka studio. Wow. Lakini ilibidi niombe Mungu anipe mtu wa kunielekeza. Wow. Juu wezi jua mali studio yuko, wezi amka leo useme unaenda studio na ujui njia, lazima uongozwe. Kwa hivyo ulipata, ni nani huyo aliyekupeleka studio na ilikuwa studio ipi? Na mtu aliyonipeleka, alinipeleka kwa hiyo studio anaitwa Jose wa Mapendo. Naye aliimba wewe ni Mungu. So huyo Jose wa Mapendo alikupeleka studio gani? Producer wako ni nani mwenye aliproduce hii nyimbo? Hiyo nyimbo ya kwanza. Ile ya kwanza anaitwa Waitara. Waitara.